Ina maana huyu mzee ndio sponsor anamlipia kodi huyo Enjo. Huyo Enjo anakula utamu wa mtoto na baba yake. Nikisema nikae kimya, baadaye kija kugundulika atanichukulia jipera. Na ndio rafiki yangu katika shida na raha. Na hata nikisema nimwambie moja, ataweza kuniamini? Na hata kama akiweza kuniamini, ninavyomjua Bairam anavyompenda yule mwanamke, nisi nitakuja kuisambaratisha ile familia. Ngoja tu nikae kimya. Baba njoo tubaki. Tuko mbele yako baba, njoo tubaki. Airati mwanangu. Nisamehe mwanangu. Haikuwa akili yangu. Zilikuwa ni pombe tu. Tafadhali sana. Nisamehe sana. Sikukusudia kufanya yote haya. Mzee Simba, kipenzi, baba. Una shida gani? Hairati. Najua unamfikiria sana mwanao na yupo katika fikra, na ndio maana hata usiku wote unashindwa kulala, unaweweseka, unasumbuka. Nisikilize nikwambie kitu kikubwa. Muombee kwa Mwenyezi Mungu. Mrudie Mwenyezi Mungu. Najua haitakuwa rahisi kumsahau kwa kipindi hichi. Lakini jitahidi. Najua wewe ni mtu mzima na unaweza. Ukifanya hivyo basi utakuwa unalala kwa amani. Malaba mjomba. Mjomba uko chapu. Unaonyesha uko vizuri. Confidence unayo mjomba. Ndio uzuri. Vipi mjomba? Umekuja na mpya gani? Mpya wangu mimi mjomba hapa. Unajua huyu mzee Kilema huyu inaonekana ana maslahi kwako mjomba. Na anakupa pesa nyingi sana huyu. Mpaka leo unaye? Yupo. Unaishi naye? Huyu mzee Kilema inaonyesha kidogo kipato kinakuwa kingi eh? Maana anaona mzee anakula burudani. Unampa burudani. Mjomba. Uko vizuri, uko chapu sana mjomba. Maana hata shida ndogo ndogo hauna. Sawa sawa. Mimi nililoleta hapa mjomba kuhusu pesa. Maana huu mwezi kukusanya pesa kwa ajili yangu mimi. Maana uliniambia utakusanya. Hivi mjomba, hizi pesa ambazo tunakusanya kwa wao wapangaji, huwa unazifanyia nini? Au ndo unajenga nyumba huko kisirisiri sisi hatujui? Eti.
Maana hakuna unachokifanyia. Unapokea tu pesa. Sasa mjomba, maswali yako mbona yanapishana pishana? Kuhusiana mimi kutumia hela na kujenga vitu vili tofauti. Hiyo hela mimi yangu na ndio maana nimeifuata. Na ulidai unakusanya utanipatia. Sasa maswali haya yanakuja, mimi sijui yanakujaje mjomba. Sawa. Nimekusanya kusanya, wapangaji watatu tu ndo wamenigeia. Hao wengine wamesema baadaye. Maana mambo yao hayajakaa sawa. Kwa hiyo jioni nitakupitishia hiyo hela. Jioni tena mjomba? Wakati nimetoka nyumbani nimeifuata mwenyewe kwa miguu yangu, uniambia utaniletea nyumbani jioni? Ah mjomba, hizo dharau. Ndio uzuri hizo dharau. Nipatie mzigo mjomba. Hehe. Kwani mjomba shida iko wapi? Si nimekwambia jioni nakupitishia. Au kuna tatizo gani hapa? Shida ipo. Mimi nahitaji hela mjomba, nataka pesa hiyo yangu. Unaona? Huo mjomba ukisikia utata, wewe mjomba mtatantata ndio tatizo lako. Wewe mtatantata tangu nakujua. Kwani mjomba tatizo liko wapi? Si nimekwambia jioni nakupitishia hela yako. Baadaye mambo yakishakaa sawa, wao wapangaji wengine wakanigeia hizo hela. Sina kuletea. Au mpaka tuanze kupigana hapa, tuanze kuumbana tujaze watu ndio unataka hicho? Nimekumindi. Ila sawa. Jioni naitaka hela. Mimi nakuamini sana. Sawa? Na natumaini hii kazi utaifanya vizuri. Ila kinachotakiwa ukienda pale, wewe unabidi uwe makini na maswali yake. Sijui unanielewa. Yule kaka yangu mimi ana maswali kama polisi. Kwa hiyo usipagawike, usichanganyikiwe na maswali yake. Nenda kwenye mstari ulionyoka, natumaini tutaelewa. Oh. Yaani kuhusu hilo sio na taabu. Mimi si unajua. Mimi sina gamba mbamba. Yaani anapangwa tu, anayekuwa hapa na yuko hapa. Fresh kabisa. Cha msingi hapo uzingatia maokoto. Show iende. Haina taabu. Fresh. Hiyo ni laki moja. Hiyo ni kwa sababu tu ya kusema uongo. Au sio? Huko mbele tutaelewana vizuri. Hilo lishaisha mzee. Yaani wewe aminie. Hapo wewe utaamini kwamba mwanamba anaenda kupangwa. Unajua anapangwa. Basi fresh, ngoja mimi nikukimbie basi. Haina noma. Aya poa kwa mwanangu. Shikamoo. Marhaba mwanangu. Habari za hapa? Sisi tu jambo sio. Amemta salama. Vizuri. Mzee samani. Naomba kuongea na wewe. Dakika mbili tu. Baila. Unapotaka kuongea na mimi haina haja kuomba samani. Sawa. Mimi ni baba yako. Uko huru kuongea na mimi wakati wowote kitu chochote. Kuna jambo linanitatiza na kuniumiza sana katika hapa nyumbani. Ni juu ya wewe na mama. Hivi ugonjwa wako utaisha lini? Maana wewe ndio kichwa cha familia hapa nyumbani. Mwisho wa siku wewe baba hapa nyumbani haulali. Unakesha huko unakokesha. Vurugu tu hapa nyumbani. Na yani mimi mwisho wa siku yani sijui hata najifunza nini. Nafurahi sana kuona mwanangu sasa hivi umekuwa unajua baya na zuri. Hongera sana kwa hilo. Ila pia ni ajabu kwa kipofu kumongoza njia bubu. Wewe unataka kuoa, si ndio? Basi utakapokuwa na mkeo na familia yako, utakuja kuona ya yote ambayo mimi napitia kwa sasa hivi. Na kutakia wewe ya haraka iwezekanavyo. Na kuna kingine ambacho ukijui bwana. Unaweza ukawa unatembea na kivuli. Alafu iko kivuli
ndio kikaa tatizo kwako pasipo ya kufahamu. Asubuhi njema, kazi njema mama. Nafikiri kesho nabidi nianze biashara. Na baada ya mama atakuwa anaenda kuuza. Kwa maana mimi nitakuwa napika na yeye anaenda kuuza. Wazo zuri. Sasa nikushauri nini katika hilo? Naona vizuri sana kwa sababu mali zote zitakuwa zinakuja hapa nyumbani. Safi. Shida ni mtaji. Nilijua tu. Yaani ulipokuja na heshima leo lazima utakuwa na shida zako. Sawa, niambie tu kama bei gani unahitaji. 100,000 tu inatosha. 100,000 inatosha. Sio nikupe 100,000 afu baadaye uje uniongeze 50,000. Ikitoka 100,000 ni hiyo 100,000. Kuna niongeze. Sawa. Sawa. Okay, sawa. Nitakupa baadaye. Asante na shukuru Bailad. Bailati mwanangu, nisamee mama, ikuwa dhamira yangu, nisamee. Bailati, kuna Bailati hapa? Nimemwona Bailati sasa hivi. Hayupo Bailati hapa mwanangu, mbona hayupo? Mwanangu, punguza mawazo. Shida yako unamwaza sana. Kikubwa ni kufanya tu taratibu tu tukajengee kaburi la mtoto. Sawa Bailati? Sawa. Nasi mawazo anaweza kupungua. Bibi wangu. Yes baby. Unajua kuna kitu nimekuwa nakifikiria siku nyingi. Nadhani leo nikwambie. Alafu kwa sababu naamini kitaniwekea kumbukumbu nzuri sana kati yangu mimi na wewe. Baby. Yes baby. Nataka kushika ujauzito wako. Shoto fadhali naomba. Nipe mimba kama inawezekana. Yes. Yes. Na siku mume wako akija kujua kuwa ujauzito uliokuwa na wasio wako wake ni wa kwangu mimi, wanataka niwe na bora. Hata ningelikuwa namjua, lakini simjui hata kwa picha. Na wewe ndio hautaki mimi nimfahamu. Tatizo lako wewe, una wasiwasi sana kuhusu mume wangu. Niachie mimi. Ndio. Mimi nataka nimjue mume wako kwanza. Kwa sababu ipo siku anaweza akaja kukuhukisha hapa maskani. Akanioa. Alafu hizo raha zote unazipata kutoka kwangu. Usizipate tena. Najua inaweza ikawa ngumu. Lakini pia mume wangu mimi sio mtu wa picha picha yani. Hapendi hivyo vitu. Wewe umeolewa Grace? Yeah. Ha? Ina maana kwenye harusi yenu hakukuwa na mpiga picha. Yaani hamna picha zote za kumbukumbu wewe na mume wako. Sijamaanisha hivyo. Maana yangu ni kwamba kuna siku itafika na utajua. Lakini sidhani kama ina uharaka sana. Mimi nataka unikamilishie hicho ambacho nimekuomba. Alafu nikwambie kitu. Kuna siku nitakwambia kila kitu kumhusu mume wangu. Sawa. Ila nataka kwanza nimjue mume wako. Nikishamjua hayo yote ambayo nataka mimi, sio tatizo kwangu.
sawa. Sawa. Mimi kwako sina gaga wewe. Ukiongea umemaliza. Okay. Tawasiliana. Basi sawa. Okay, bye. Yeah. Kwa kweli afande, mimi nimejaribu kila namna lakini nimeshindwa. Na mimi wala sijui wale wanagombania nini au gomvi wao ni nini, sababu kila mmoja ni mbogo kwa mwenzake. Yaani matatizo kila kukicha. Kama ulivyosema, yani huu msiba ndio ilikuwa kitu cha kuwakutanisha, lakini bado tumeona kila siku hali ni ile hiyo. Japokuwa tuko na utulivu tu ile ya kugombana wameacha kidogo sasa hivi, mpaka ile wanagombana mpaka majirani wanakuja pale wanawazuia. Sasa hivi kidogo imepungua. Kwa hiyo mimi nimeshindwa. Yaani tia maji tu kwa kweli. Lakini inasemekana kwamba baba yako alishajimfumania mama yako. Wewe babu. Kijana. Acha kutembea na wake za watu. Baila. Tutaonana wakati mwingine.